Shubha nyingine ya huyu Rafidha ni hapa aliposema kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anawakufurisha Ahlu Bait, maneno ambayo si ya kweli, lakini anashindwa kuelewa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa nini aliyasema maneno hayo. Sheikhul Islam asema thumma yuqalu li haula'i rafida law qalat lakum an-nawasibu aliyun qad istahalla dima'al muslimina baka mwisho. Mujallad 4 katika hini minhaju sunna ya Ibn Taymiyyah kimzungumzia pia kwa vibaya sana al-Imam Ali ibn Abi Talib, asema kwamba thumma yuqalu li haula'i rafida, kisha tutawaambia hawa rawafidh law qalat lakum an-nawasib, law nawasib watasema, yani hawa nawasib ni kina nani? Angalia ujanja Ibn Taymiyyah, yani haya ni maneno yake mwenyewe lakini ayasema bilisani nawasib. Nawasib hawa ni kina nani zaidi yako wewe? Sasa ameyasoma hayo maneno lakini katika njia ya kufanya taharifu, kupindisha uhalisia wa maneno. Maneno yapo kwenye kitabu Minhajus Sunna ya Sheikhul Islam, na uhalisia ulivyo Minhajus Sunna kwa upande wa Shia ni kitabu ambacho ni moto, yani ni nondo kama vile mwarubaini, yani kusema, yani wallahi kinawauma kweli kweli kile kitabu, kwa sababu kwanza kukijibu hawawezi. Sheikhul Islam ametumia nguvu kubwa kukiandika kile kitabu Minhajus Sunna kwa ajili ya kuvunja hoja za marafidha mashia. Sasa maneno hayo ambayo ameyasoma hapo, thumma yuqalu li haula'i rafidha, Waislamu wanatakiwa kuelewa kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hayo maneno hayakuanzia hapo. Maneno yalianza mbali sana. Ibn Taymiyyah Allah mrehemu alikuwa katika mlolongo wa kujibu shubha za mwandishi aliandika kitabu kinachoitwa Minhajul Kirama, ambaye mwandishi wa kitabu hiki Minhajul Kirama ndani ya kitabu chake hicho alikuwa anamtuhumu sahaba Abu Bakari kuwa aliwaua Waislamu. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaje sasa kunukuu yale maneno ya huyo rafidha akayaweka kwenye kitabu Minhajus Sunna, kisha akaanza kuyajibu yale maneno ya yule Shia. Sasa huyu Shia Golo, huyu Mswahili alivyokuja kwenye hayo maneno Ibn Taymiyyah, yeye hakuanza kwamba maneno yalianzia wapi, yeye kuna pahala tu alisoma kisha akapindisha uhalisia wake, kwa sababu anajua labda sote ni wajinga, yani kwa akili yake anajua sisi ni wajinga, yani vitabu labda hatuvijui vya Sheikhul Islam, lakini kwa Ahlu Sunna wal Jamaa huwezi ukawadanganya au ukafanya taharifu kwenye kitabu halafu watu wakakutazama tu. Sheikhul Islam ameweka hayo maneno ya huyo Shia. Yule Shia asema anfadha lamma kubidha sallallahu alayhi wasallam anfadha Abu Bakarin liqitali ahli ridda. Huyo Shia aliandika kitabu Minhajul Kirama, anasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, Abu Bakar alikwenda kuwapiga watu wanaoitwa ahlu ridda, watu walioritadi. Katala minhum alfan wa miataini, akaua watu 1200. Maatadhahurihim bil islami, licha ya kuwa watu hawa walikuwa ni Waislamu, madhahari yao ni madhahari ya Kiislamu.
wasammu bani Hanifa ahla ridda, kisha wakawaita hawa bani Hanifa kuwa ni watu walioritadi. Liannahum, kwa sababu wao, lam yahmili zakata ila Abi Bakar, hawakuitoa zaka kwa Abu Bakar. Liannahum lam yaatakidu imamatahu, kwa sababu hawa Banu Hanifa walikuwa hawaitakidi kama Abu Bakar ni kiongozi. Wastahalla dima'ahum, na akahalalisha damu zao. Sasa huyu Shia maneno yake haya anamtuhumu Abu Bakari kwamba yeye alikwenda kuwaua Banu Hanifa ambao walikataa kutoa zaka, na sababu iliwafanya wasitoe zaka ni kuwa wao walikuwa hawaukubali utawala wa Abu Bakari. Sasa Sheikh asema fasumu, wakaitwa hawa mani azzakati, hawa waliozuia zaka wakaitwa kwamba ni murtaddin. Fasumu mani azzakati murtaddin, wakaitwa hawa waliozuia zaka wakaitwa kwamba ni murtaddin. Walam yusammu man istahalla dimaa almuslimin wa muharabata amiri almu'minin murtaddan. Huyu Shia anasema lakini ajabu, waliokwenda kumpiga Ali mbona hawakuitwa murtadi? Kwa sababu Mtume akasema hivi, ma annahum sami'u qawla an-nabi, hali ya kuwa maswahaba walisikia kauli ya Mtume akisema kumwambia Ali, harbuka harbi wa silmuka silmi, vita yako ni vita yangu na amani yako ni amani yangu. Wa muharibu rasulallahi kafiri, na mwenye kumpiga vita Mtume wa Allah ni kafiri. Haya ndio maneno ya huyu Shia ambayo yapo kwenye kitabu chake Minhajul Kiram. Sheikhul Islam akayanukua akayaweka kwenye kitabu Minhaji Sunna kwa ajili ya kuyachambua. Je, ni kweli kuwa Abu Bakar alikwenda kuwapiga Bani Hanifa kwa sababu tu walikuwa hawaamini kwamba yeye ni khalifa wa Mtume? Halafu anastaajabu anasema, angalia kuna watu walikwenda kumpiga sahaba Ali lakini hawakuitwa kwamba wao ni murtaddin, hawakuitwa kwamba wao ni murtaddin. Akikusudia hapa, anamkusudia sahaba Muawiya na Aisha, kwamba wao walikwenda kumpiga sahaba Ali ambaye ni amiri almu'minin. Sasa kwa nini wasiitwe na wao murtaddin, kwa sababu wao hawajaukubali utawala wa nani? Wa Ali. Kama wale watu ambao Abu Bakar aliwapiga hawajakubali uongozi wake, wakapigwa wakauliwa na wakaitwa murtaddin, wakaitwa ni makafiri, vipi hawa kina Ali, kina Muawiya na kina Aisha wasiitwe murtaddin hali ya kuwa na wao waliukataa uongozi wa Ali? Ndio mzozo ulianzia hapo. Huyu Shia anajenga hoja ambazo hazina mbele wala nyuma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema majawabu ni kama ifuatavyo. Ahlul Yamama hum Banu Hanifa. Kwanza tukisema Ahlul Yamama ndio hao Banu Hanifa. Alladhina, hao Banu Hanifa ndio wale ambao kanu kad amanu bi Musailima al-Kadhar, hawa walimuamini Musailima. Alladhi da'a an-nubuwa fi hayati an-nabi, huyu jamaa alidai kwamba ni mtume kipindi mtume mwenyewe yuko hai. Wa kad sannafa Qur'anan, na mpaka aliandika Qur'ani akawa anasema anaisoma kwa wafuasi wake, at-tahinati tahna fal-ajinati ajna fal-khabizati khubza ihalatan wa samna. Atasema hii ni Qur'ani, mikate mikate sijui sameni, asema hii ni Qur'ani, Musailima tulkadhab. Sasa alikuwa na kabila lake laitwa Banu Hanifa, likamwamini kwamba yeye ni mtume. Sahaba Abu Bakari akaenda kuwapiga,
Kwa hiyo Abu Bakari yeye kwenda kuwapiga Banu Hanifa si eti walizuia zaka, si kweli. Abu Bakari alikwenda kuwapiga Banu Hanifa kwa sababu wao walikataa walimuamini mtu ambaye si mtume. Wakasema Musailima tulikadhabi ni nabii, na mtu anayesema fulani nabii akiipinga unabii wa mtume huyo si Muislamu. Ndio maana Abu Bakari akaenda kuwapiga. Sasa uweze kuwafananisha Banu Hanifa na kina Muawiya. Kina Muawiya, kina Bibi Aisha, hao walikuwa ni Waislamu. Kisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, na hadithi inayosema kwamba mtume alimwambia Ali kwamba harbu ka harbi, hiyo hadithi haipo kwenye vitabu vyenye kutegemewa vya hadithi. Lakini pili, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye minhaji hiyo anaendelea kusema, wa aliyun lam yakun qitaluhu yawm al-jamal wa siffin bi amri minan nabi. Ali alipokwenda kuwapiga kina Bibi Aisha, kina Muawiya, haikuwa ni kwa amri ya mtume. Hata huyu Shia yule huyu adai hivyo kwamba Ali alikwenda kwa amri ya mtume. Ali alikwenda kwa rai yake. Ukisoma katika Sunan ya Abu Dauda, aliulizwa na sahaba mmoja ambaye anaitwa Qais ibn Ubada, asema qultu li Ali akhbirna an masirika hadha, hebu tupe habari ya hii safari yako. Je, aahadun ahidahu ilaika Rasulullah, hivi ni usia ambao mtume alikuachia? Au ra'yun ra'aitahu, au ni rai tu ambao uliona? Qala Ali akasema ma ahida ilayya Rasulullah walakinahu ra'yun ra'aitu, mtume mimi hajaniusia kwenda kupigana Aisha wala Muawiya, ni rai ya kwangu mwenyewe tu. Kwa hiyo huwezi ukawafananisha watu waliopigwa na Abu Bakar, wale walimuamini Musailim wakasema nabii, huwezi ukawafananisha watu hawa na kina Muawiya. Muawiya na Aisha walipigana na Ali wote wakiwa ni Waislamu, na hata Ali mwenyewe pia alikuwa akikubali kwamba Muawiya ni Muislamu, Aisha ni Muislamu. Na ndio maana Ali baada ya kumpiga Bibi Aisha katika vita ya Siffin ya Jamal na akamshinda, akawaambia wale askari wake, alla yutba mudbiru, aliyekimbia asifuatwe, asikimbizwe kwa ajili ya kuuliwa, na aliyekuwa majeruhi msimuue, wala asitekwe mwanajeshi yoyote katika jeshi la Bibi Aisha. Ndani ya jeshi la Ali, baada ya Ali kusema haya maneno, kikajitokeza kikundi kikamwambia Ali, in kanu mu'minina fala yahillu qitalu, kama hawa Bibi Aisha hawa walikuwa ni waumini, basi ilikuwa sio halali kuwapiga, kwa nini tuwapige? Wa in kanu kufaran, na kama walikuwa ni makafiri, falima harumat amwaluhum, kwa nini mali zao ziwe ni haramu? Kwa sababu tunajua tukienda kupigana vita tupigana vita na makafiri, tukiwashinda tutachukua mali. Sasa wanajeshi wamwambia Ali, Bibi Aisha tushamshinda, yawaje tena tusichukue mali yake? Maanake kama hatutochukua mali yake, maanake ni muumini, na kama tutachukua mali yake, maanake ni kafiri. Sahaba Abdullah ibn Abbas akawaambia, hivi mnajua kwamba Bibi Aisha ni mama yetu? Mkisema Bibi Aisha, mkipinga mkisema Bibi Aisha sio mama yetu, mmekufuru, kwa sababu Allah anasema wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zetu. Ibn Abbas akawaambia tena, na kama mkisema tumteke Bibi Aisha baada ya kumshinda hii vita, tumfanye kuwa ni mateka, maana yake mnahalalisha kuingiliwa yeye, kwa sababu mwanamke, yani asili ya vita, vita ile maadui wanaposhindwa, wanapotekwa na wake zao, wale wanawake wale watakaotekwa ni halali kuingilia. Sasa Ibn Abbas anamwambia, kama mnataka kumteka Bibi Aisha, manake nyinyi mnataka kujihusisha kumuingilia. Hapa inatujulisha kwamba sahaba Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, yeye alikuwa haoni kama Muawiya na Bibi Aisha ni makafiri, na ndio maana hakuwateka.
Na si hivyo tu, yeye mwenyewe pia aliwaswalia maiti wa pande zote mbili, waliouliwa upande wa Bibi Aisha na waliouliwa upande wake wote aliwaswalia. Kama aliwaswalia, hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba wale walikuwa ni Waislamu. Na si hivyo tu, kama Muawiya pia angekuwa ni kafir kama wanavyosema hao marafiki, kwa nini Hassan aache madaraka mwachie Muawiya? Hivi inajuzu kwa kiongozi wa Kiislamu kuacha madaraka kumwachia mtu ambaye ni kafiri? Manake haijuzu. Kwa hiyo masala haya Sheikh al-Islam ametoka nayo mbali sana, kaeleza kwa upana na kujibu hoja za huyu rafidha. Kisha Sheikh al-Islam mwisho akasema, thumma yuqalu li haula'i rafidha, kisha inaweza ikasemwa kwa hawa mashia, lau qalat lakum an-nawasib. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema hawa mashia wanaweza wakaulizwa, hivi kama mkiambiwa na an-nawasib, nawasib ni watu gani? Manawasib ni watu ambao wanawachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa nawasib. Na kundi hili baadhi wanaochuoni wasema nawasib ni makhawarij, kwa sababu nawasib ilifikia wakati wakamkufurisha mpaka Ali ibn Abi Talib. Hata Ibn Hajar kwenye Fathul Bari ameeleza. Sasa Sheikh al-Islam akasema, nyinyi mashia mwajifanya mnawapenda Ahlul Bait, mnajifanya hivyo lakini si kweli. Sasa kama mtasema kwamba nyinyi mashia, kama mtasema Abu Bakari alikwenda kuua watu ambao walikataa uongozi wake, kama nyinyi mashia mtasema hivyo, ndio Sheikh al-Islam mtume anaye anasema, je, na wale ambao ni an-nawasib wanaomchukia Ali, je, na wao wakisema kwamba Ali qad istahalla dimaa al-muslimin, mbona Ali na yeye alimwaga damu za Waislamu? Mbona alimpiga Bibi Aisha? Mbona alimpiga Muawiya? Bighairi amri Allah, bila ya kuamrishwa na Allah, hali ya kuwa kwa sababu Ali mwenyewe aliulizwa, je, kwenda kumpiga Bibi Aisha na Muawiya ni amri yako, ni wasia wa mtume? Asema ni rai yangu tu. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema kuuliza wa mashia ambao wanajifanya wanampenda, wanawapenda Ahlul Bait, wanataka kuwanusuru Ahlul Bait. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndio anauliza hili swali, kwa sababu tumesoma maneno ya kwanza ya ule rafidha aliandika kitabu Minhajul Kirama. Yeye anasema Abu Bakari alifanya dhulma, alikwenda kuua watu, aliwaua Banu Hanifa kwa sababu walikataa uongozi wake. Mbona watu wana dini mashia wanasema hivyo? Mwenye kitabu Minhajul Kirama ambaye ni Shia anasema hivyo kwamba Abu Bakari alifanya dhulma. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaja kusema, thumma yuqalu li haula'i rafidha, kisha kama nyinyi mashia mnasema kwamba Abu Bakari alidhulumu kwa kuwaua wale watu ambao walisema Musailima tulkadhabi ni nabii, kama Abu Bakari alifanya dhulma, hivi kama mkiulizwa na wale wanaowachukia Ahlul Bait kuwa Ali naye alihalalisha damu za Waislamu na akawapiga, maanake alimwaga damu zao, bighairi amri la, kinyume na amri ya Allah, ilikuwa ni rai yake tu. Na mtume anasema sibabu almuslim fusukun wa qitalu kufr. Ndio Sheikh al-Islam anasema kama nawasibu watawauliza hivi, enyi mashia, mtawajibu vipi? Fayakunu aliyu kafira lidhalika, kwa hoja zao hizo ambazo watazitoa manawasib, manake Ali atakuwa ni kafiri. Lam takun hujjatukum aqwa min hujjatihim, na wakati huo hoja zao hawa nawasib zitakuwa na nguvu kuliko hoja zenu, kwa sababu nyinyi mnasema Abu Bakari alikwenda kuua watu ambao walisema hawajakubali uongozi wake, lakini si kweli. Abu Bakari aliwaua wale ambao walisema Musailima nabii.
Sasa kama nyinyi marafiki wa mtamtuhumu Abu Bakar kwamba aliua watu walioritadi, je, na nyinyi sasa mkiulizwa na wale ambao wanawachukia Ahlu Baiti wakawaambia ehe, mbona Ali naye alipigana na Uislamu wenzake na Mtume anasema kupigana na Uislamu ni ukafiri, je, Ali naye hajawa kafiri hapa? Haya ndio maelezo au hii ndio njia ambayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameiweka hapa, na hii katika kanuni za mjadala inaitwa ilzamu al-khasmi biqawaidi, kumlazimisha mgomvi kwa zile kanuni zake. Mfano, unaweza ukajadiliana na mtu alafu bado ukamwambia sawa nimekubali, ehe, je ikiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hii inaitwa ilzamu al-khasmi biqawaidi. Siku mana Sheikh al-Islam anasema Ali ni kafiri, haa, Sheikh al-Islam anasema sasa wale wenye kuwachukia Ahlu Baiti, kwa sababu Nawasib Ibn Hajar kwenye Fathul Bari anasema, wakati anaieleza ile hadithi inayosema Mtume SAW aliposema yatapigana makundi mawili katika umma wangu, halafu makundi hayo mawili atakuja Hassan atayafanyia suluhu, na makundi hayo Mtume asema minal muslimina, wote ni Waislamu, wote ni Waislamu. Ibn Hajar al-Asqalani anasema hadithi hii ni dalili ya kuwa masahaba wale waliopigana hawakuwa makafiri. Ali hakuwa kafiri wala Muawiya hakuwa kafiri. Na Ibn Hajar akasema hii pia ni dalili na miradi kwa wale masawari jambo wanamkufurisha Muawiya na wanamkufurisha Ali. Ndio Ibn Hajar anasema fayakunu Ali kafiru kafiran lidhalika. Kwa hiyo kwa hoja hizo ambazo watazitoa na Wasib, manake Ali ataonekana ni kafiri wa fil jumla, lakini Sheikh Ibn Taymiyyah anasema lakini kwa ujumla, falladhina qatalahum as-siddiqu, wale ambao Abu Bakari aliwapiga, kanu mumtani'ina an ta'ati rasulillah, wale ambao Abu Bakari aliwapiga walikuwa wamekataa kumtii mtume wake, walisema mtume wao ni Musailima, Muhammad si mtume, ndio maana Abu Bakari akawapiga. Bikhilafi man akarra bidhalika, tofauti na wale ambao walikubali kwamba mtume ni mtume wa Allah, walakin imtanau an taati shakhsin muayyan, lakini kosa lao ni kule kumtii mtu maalum kama Muawiya, kama vile Muawiya wa Ahli Sham. Kwa hiyo maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yako wazi, hajamkufurisha yoyote katika Ahlu Baiti, na hata ukisoma hiyo minhaji sunna yenyewe kuna milango maalum. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza wajibu wa kuwapenda Ahlu Baiti na akiwemo Ali, na hata kwenye qasidatul lamiyya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema ya sa'ili amma dhahabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddati alqurba biha hata wasal, asema na kuwapenda watu wa nyumba ya mtume na tawassul kwa Allah, hawezi kuwakufurisha Ahlu Baiti hata siku moja. Ni uelewa mbovu wa Shia huyu ambaye ana chuki dhidi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.